wanajua kwa rosi wenye wanajua kwa rosi salo. Yes. Kipanda juu. Wakati nilifika hapo junction. Yes. Mama 30 minutes. Roho inaniambia enda hapa. Hii ingine inaniambia pana mahali ulikuwa unataka kwenda. Yes. So nikawa niko hapo na sijui niende wapi. Yes. Mwishowe nilienda kwa rosi tukakutana na reverend hapo. Ndio. Kutoka hapo nikakuja hapa kanisani. Yes. Hiyo siku nilikuwa na stress mingi sana. Mm-hmm. Sikuwa na chochote kwa nyumba yangu. Nilikuwa nimefanya kazi miezi 3 bila kulipwa. Wale wengine walilipwa mwezi wa 8 tangu mwezi wa 6 sijalipwa. Yes. Wakati nilienda kuuliza wananiambia ngojea tutashughulikia. Wakati niliingia hapa nilikaa kwa kiti mahali pale. Kuna chakula ilikuwa hapa mchele, sijui unga. Mm-hmm. Sukari. Hiyo siku nilikuwa mgeni na hatukuwa tumeongea na pastor. Chenye alifanya ni kunikaribisha kanisani. Yes. Lakini alikuwa akianza kupeana, anakuja hapo ananipea unga. Akianza kupeana mchele ananiletea. Akianza kupeana kibiriti. Walai kama angeuliza mwenye ako na shida singeinua mkono. Uh-huh. Lakini yeye aliniletea hizo vitu. Yes. Na maajabu ni kwamba asubuhi niliamka nikapika ugali bila mboga bila chochote. Yes. Na nikaiwacha hapo kwa nyumba. Nilirudi kwa nyumba. Enyewe nilifeel sorry juu nilipata vitu mingi na kuna watu hawakupata, lakini nikasema roho wa Mungu ameniona. Na roho wa Mungu anajua chenye napitia. Yes. Na nikasema nitaendelea tu kukaa katika hili madhabahu. Mungu anibariki na Mungu aendelee kuniinua. Amen. Nilienda kwa nyumba, ile maziwa alinipea hapa nilichemsha nikakula hiyo ugali nayo mara kwa mara. Hallelujah. Kibiriti yenye nilipewa hapo ndio niliwahakisha sikuwa na hata. Amen. Nikashukuru Mungu na nikaambia Mungu, kama ninafanya kazi kwa haki na ukweli nateseka nikiwa kuna mahali pesa yangu imekwama, ile siku nitapata hiyo pesa na mimi nitanunua hata kama ni unga kilo moja. Nikubariki mtu katika. Amen. Nikaendelea na hiyo mateso na kuja hapa na mbuku appointment na kuja hapa tunaongea na mamu na mwambia mamu, mimi niko na shida. Nataka kuacha ile kazi, pesa yangu iko hapo hawataki kunipea. Niliandika resignation nikapelekea jara akakataa, akaniambia kazi yangu ni mzuri niendelee kuvumilia. Lakini hata kama roho inaniambia nikae pale, na Mungu nilimuomba kazi yenye naweza enda kanisani. Mm. Na ile kazi Mungu amenipea hata sadaka siwezi nikatoa mama. Kuna haja gani? Yes. Akaniambia hapana, vumilia. Mungu wako na mpango mzuri na wewe. Nashukuru pastor sana. Yes. Apart from kuwa pastor, ni kama mzazi wa kila mmoja aliye. Hey, amen. Ana ubaguzi. Amen. So niliendelea hivyo, nikisikia maisha imenishinda nakimbia nakuja na muone. Namuelezea ananiambia hapana, tunaendelea kuomba. Siku moja nikaandika prayer request 3 nikamtumia. Ya kwanza ilikuwa vita katika kazi, Mungu akaweza kuniondolea vita, akaweza kunipigania. Ya pili ilikuwa Mungu anibariki nipate kazi ambayo nazalipwa kila mwezi. Amen. Nazafanyia Mungu kazi. Ya tatu ilikuwa katika ndoa, Mungu akaweza kunibariki. Katika hizo vitu zote Mungu alinipigania. Pesa sikupata. Ikawa on Monday tukaenda sisi wote, tulikuwa watu 46. Lakini hatukuenda sisi wote, tulienda watu 46 ndio tuko wengi. Wakati tulienda kwa ofisi watu tukaambiwa pesa ya hiyo mwezi ilikuwa Januari na tukaambiwa twende. Sasa wenye tuko nyuma tunadai tukabaki nyuma. Mimi nikaingia ndani nikawauliza, sasa hii pesa yangu, kusema kweli mimi nilikuja hapa nilisaini contract. Mlinituma kazi nikaingia kazi. Mliamua aje? Bosi alipigiwa simu akasema ngojea on Monday nitakulipa, nitakutumia pesa. Wakati alisikia nimetoka kwa gate alinipigia simu. Nikapanda gari kufika kwa njia, haikufika tao, juu tulikuwa tunatoka Kileleshwa. Gari ikatushukisha kwa njia ikatuambia, wanaona sasa jamu iko mingi, tutaweza kushuka. Kumuuliza sasa tumelipa tutafanya aje? Nitawapea kila mtu 30 mpande gari nyingine. Nikiwa hapo bosi akanipigia simu na namba yake. Bosi akaniambia, wewe msichana, hauko katika system yangu mwezi wa 6, so sitawahi kukulipa. Na wewe ni mwizi unataka kuniibia, na hiyo pesa sitawahi kukulipa. Hata ukuje na nyanya yako. Nilimwambia boss, ni sawa usinilipe, sina shida. Na juu wewe umeamua kunitusi, mimi sina shida usinilipe, na nikakata simu.
tukaenda, hiyo ilikuwa Tuesday. Tukamaliza Wednesday, Thursday, Friday, tukatoka tena sisi wote tukaenda huko. Hiyo siku tulikuwa watu 48. Tukiwa hapo kwa ofisi sasa, bosi akapigia maaskari simu. Henda unitolea hao watu wako hapo kwa ofisi, uwatoe nje. OCS akakuja na maaskari. Kufika pale, OCS akatuangalia. Akauliza shida ni gani? Akashika kwanza watu wawili wakaweka kwa gari ndio tushtuke. Tukamwambia hiyo gari kijaribu kutoka hapo, utajua sasa sisi tunadai haki yetu. OCS akaona hapa ni pambaya. Akakaa chini, akatuuliza sasa mniambie. Tukamwambia mkubwa, wewe kama mkubwa na unafanyia serikali, umefanya kazi kwa ukweli na haki, na unaambiwa hutalipo. Na pesa umeenda kutoka mwezi wa sita, kuna mwenye anadai kutoka mwezi wa nne, hajailipwa. Wewe unaweza furahi? Akapigia bosi simu, akamwambia nimekupea 30 minutes. Na zikiisha, hao watu nitawaambia wafanye chenye wanataka hapo. Kutoka hapo bosi akasema tukutane hapo police station ya Kileleshwa. Wakati tulienda pale, OCS alianza na wale watu wanadai pesa ya nyuma. Yule mbosi alisema hata wai nilipa na mimi ni mwizi, nilimuibia. Tukiangaliana juu aliambiwa niwekee pesa yangu kwa mpesa hata si kwa akaunti. Na niwekee na kutoa. Huyo si ni Mungu? Mm-hmm. Yes, hata mtu akikwambia ati hautawai faulu, wewe uko aje? Aminia Mungu. Juu mimi sikumjibu vibaya. Lakini nilienda kwa nyumba, sikulia, nilitamani kulia kwa njia, machozi ikamwagika kwa sakari. Kufika kwa nyumba, nilipiga magoti. Nikakumbuka Jeremiah 33:3. Inasema niite, nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Niliuliza Mungu, ninaendaga kanisani mwako, naenda ninalia hapo. Ninakupea mashida zangu. Hii shida hujaitatua. Hii usipotatua hiyo kanisa sitawahi kanyama. Hallelujah. Hiyo ndio nilimwambia Tuesday, lakini Friday nilikuwa na pesa. Hallelujah. Ndio Yesu makofi. Kamaliza. Ilikuwa jana. Hiyo siku tukiwa huko bosi wakati amenilipa sasa amekuwa rafiki. Aliniuliza na nikuuliza ile kampuni inakuja imekuchukua. Nikamwambia hata sijui ni kampuni gani. Si mimi niko kwa kampuni. So sina shughuli na sina kujua ni kampuni gani. Yeye, wacha nikwambie, wachana na mwenye anatakanga kuroboka maneno ni mzuri sana. Usiwahi chukia mtu anaye roboka maneno. Aliniambia kuna kampuni inakuja hapo inaitwa ABCD. Wakati aliniambia hivyo, hiyo nikaweka kwa akili. Silikuwa Friday. So Saturday jana nikaingia kazi, kuna msichana mwingine anatuanga, natuanga tu anataka nikikaa mahali anakuja kukaa hapo. Nikienda mahali anataka kuja hapo. Nikamwambia fanya aje. Juu hapa supervisor wetu unaonanga kuna timu anatutenga, anatutenga na atakangi tujue ni nini inaendelea. Kwa hiyo ingia fanya kazi yako haraka, ikifika saa 4 nifuate mahali naenda. Amen. Tukatoka hapo na huyo msichana, hiyo kampuni kuna workers wanafanya huko juu NHF. Tulienda mpaka huko. Tukaona hao vijana, tukawauliza ofisi yenu iko wapi? Atuambia ofisi yetu iko ukifika town mahali fulani. Tukaenda. Kufika hapo mimi nilikuwa na document, msichana hapo na document. Nikamwambia wewe usijali, Mungu ako na sisi. Na wakati unapitia magumu, jua kuna kitu Mungu anakuandalia. Amen. Na tuko na imani. Yes. Tukaenda tukafika pale, tukaambiwa mkubwa ametoka na hatujui kama atarudi ama atarudi. Roho ikaniambia kaa hapa hata ikifika 6, huyo mkubwa atakuja. Nikamwambia msichana fanya aje, wewe hauna document. Baki hapa, acha mimi niende nitoe zangu photocopy. Akikuja, tutaambia mwenyako kwa nyumba yako akutumie zako kwa cyber, twende tutoe. Msichana akaniambia sawa, nikaenda nikatoa. Ikiwa cyber nikitoka akanipigia simu, "Lisi uko wapi?" Nikamwambia, "Mimi nimetoka cyber na kuja." Akaniambia, "Mimi nimechoka hata nimeteremka niko hapa chini." Nikamwambia, "Hapana, usiende." Msichana akakuja tukakutana. Akaniambia, "Mimi nimechoka, huyo mtu ni kama hatakuja." Nikamwambia, "Atakuja." Kana tukae hapo, ikifika saa 8 na nusu ndio tutatoka. Mkubwa akakuja. Wakati alikuja mzee mzuri. Mzee mwenye ako na roho ya mzazi. Atuambia mmekuja, mmetumwa na nani? Tukamwambia sisi tumejileta. Alitupea kitabu yenye anachukua wale watu wanaenda mahali tunafanya. Mimi nilikuwa namba 46, msichana alikuwa 47. Yes. Nikampea document zangu. Msichana akamwambia, "Mimi nataka niandike jina niende cyber nitoe
vitu zangu nimeleta kama pia ni sawa. Naenda akatoa kaleta. Watu wengine wakakuja tukawa watu sita. Bosi akatuambia tarehe moja msiseme kuna siku kuu. Ninyi wote na wataka kazi. Na usipoingia usiseme hujai ajiriwa kazi. Mimi nimemalizana na nyinyi, mmenipea document, tukutane mahali fulani. Huyo si ni Mungu? Ni Mungu, pigia Yesu makofi. Nilikuwa naomba, nilikuwa nalia, lakini sikuwa nalia kwa shida. Yes. Nilikuwa nalia kwa ile furaha nasikia kwa roho yangu. Mungu ameniweka kwa ile kazi, hiyo pesa ilikwama hapo inifunge hapo. Mpaka nipata kazi na kampuni yenye naweza nilipa vizuri. Pigia Yesu makofi. Sasa ufikie utalipwa pesa ngapi? Yes. Na utaingia kazi siku gani? Yes. Huyo ni Mungu. Huyo mahali hapa. Wewe nyenyekea tu. Yes. Mimi wakati nilikuja hapa niliombewa, ningekuwa mtu wa kuchoka ningesema hakika hii kanisa haina. Kutoka mwezi wa 9 mpaka saa hii. Haleluya. Huyo ni Mungu. Amen. Shukuru sana Mungu. Asante sana mamu. Mungu akubariki, akuwekee ukuta wa moto wake. Ukifanya kazi, acha roho Mungu akaweza kukutawala. Amen. Nimeleta unga, mamu akaweza kupea manya. Roho itakuonyesha vile ilikuonyesha hiyo siku. Tunashukuru sana. Amen. Dada simama tu hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu dada ni ushuhuda. Haleluya. Na kwa sababu Bwana Yesu asifiwe. Niruhusu nikwambie hivi. Kwa sababu ni kazi na Mungu amefungua kazi. Yes. Kuanzia mwezi wa 9, kuanzia mwezi wa 5 mpaka hii mwezi. Yes. Amefungua kazi. Haleluya. Dada amehangaika kwa muda. Ndio. Unapokuwa karibu na mama unaonanga venye watu wanamsumbua hapa. Watu wanakuja wanalia hawana kazi. Na mama anatokanga wakati mwingine hapa saa 5 ya usiku. Kwa hivyo